Haleluya. Wakati mzuri sasa ambao tunakwenda kwenye neno la Mungu. Wakati tunaanza ibada nilikwambia kwamba siku ya leo ni siku ya Pentekoste. Na nikakuuliza ni wangapi wanakumbuka kama leo ni Pentekoste? Wasema nakumbuka. Yesu asifiwe sana. Wenzetu wengine walianza Jumatatu kuwa na semina mbalimbali kwa ajili ya siku hii ya Pentekoste. Wengine walianza Ijumaa, wengine na leo wanahitimisha. Lakini sisi tukasema tuwe na ibada moja tu ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo leo tutazungumzia Pentekoste. Amen. Amen. Nataka tujifunze kwa habari ya Pentekoste. Na katika kujifunza huko kama nimeshakutambulisha kwamba somo letu linaitwa Pentekoste. Amen. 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 Pentekoste. Na tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 1 hadi mstari wa 4. Hapo ndipo maandiko ya somo letu asubuhi ya leo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 hata ule wa 4. Karibu mtu wa Mungu tusaidie kusoma. Matendo ya Mitume. Ndio. Matendo sura yake ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, ndio, walikuwapo wote mahali pamoja. Ndio. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi. Ndio. Ukaijaza nyumba yote walikuwa wameketi. Ndio. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana. Ndio. Kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Ndio. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Ndio. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Ndio. Kama Roho alivyowajalia kutamka. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio. Yesu, tunakushukuru kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa kibali ambacho umenipa kusimama mbele zako na mbele za utakatifu wako, kuyanena maneno yako ya uzima. Mimi si chochote wala lolote bila wewe, lakini katika yote mimi ni yote na naweza yote kwa kunitia nguvu. Roho Mtakatifu, njoo unisaidie kuyazungumza haya yaliyo mapenzi na makusudi yako kwa watu wako asubuhi ya leo. Kwa Yesu Kristo Bwana nimeomba na kushukuru. Amen. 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 Nimesema somo asubuhi ya leo ni Pentekoste. Na nikasema tutajifunza, natamani tuyaangalie mambo kadha wa kadha kwenye hiyo mistari ambayo tumesoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Ya kwanza tutajifunza na kuangalia ni pale panaposema kwamba kukawatokea ghafla uvumi kama uvumi wa upepo uenda kasi. Yesu asifiwe sana. Lakini tutaangalia kujifunza pia ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza hapo, lakini kabla hatujafika huko, nilitamani tujifunze kuijua Pentekoste ni nini. Amen. Amen. Kwa sababu tuliposoma ule mstari wa kwanza unasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwapo wote mahali pamoja. Si ndio jamani? Ndio. Sasa kama tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekoste, na wapo ambao wanaadhimisha siku hiyo wakisema ni siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka, maana yake Pentekoste ni kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Lakini hapo panatuonyesha tofauti kidogo, tukisema kwamba hata ilipotimia siku ya Pentekoste, maana yake inataka kutuonyesha nini? Kumbe Pentekoste ilikuwako kabla ya ujazo au kuja kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa Pentekoste ni nini?
Pentekoste tunapoizungumzia hatumaanishi kushuka au kumwagika kwa Roho Mtakatifu kama inavyochukuliwa na watu wengi wa siku za leo. Watu wengi wa siku za leo ukizungumzia Pentekoste, wao akili zao zinakuja kwamba ni kushuka au kumwagika kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapozungumzia Pentekoste kihistoria kabisa, inatupasa kufahamu kwamba Pentekoste ni sikukuu ilikuwepo kabla ya umwagiko wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waisraeli waliazimisha kama moja ya zile sikukuu 7 ambazo Bwana alikuwa amewaambia wazisherekee kwa kila mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana utaona kwamba tuliposoma inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Maana yake Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekoste, kwa maana ya kwamba siku ya Pentekoste ni sikukuu ambayo ilikuwepo kabla ya umwagiko wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ndio. Kuna mtu ananifuata vizuri? Ndio. Kwa hiyo usiubishwe wala usibaki kukariri kwamba Pentekoste ni umwagiko wa Roho Mtakatifu. Hapana, ni moja ya zile sikukuu ambazo Waisraeli au Wayahudi walikuwa wakizisherekea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa kujua hilo, nataka nikuonyeshe hapa ili uone ya kwamba ilikuwa ni moja ya sikukuu na sio umwagiko wa Roho Mtakatifu. Wengine sikukuu hii waliita kwamba sikukuu ya mavuno au 50, kwa sababu ni sikukuu ambayo iliazimishwa siku ya 50 baada ya mateso ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wengi huiita sikukuu hii kama sikukuu ya mavuno au 50. Haleluya. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura yake 23 mstari wa 15 hadi ule wa 17, tusaidie kusoma hapo. Walawi sura ya 23 mstari wa 15 hadi ule wa 17. Nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato. Ndio. Tangu siku hiyo mliouleta mganga wa sadaka ya kutikiswa. Ndio. Zitatimia Sabato 7. Ndio. Hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya 7. Ndio. Mtahesabu siku 50. Ndio. Nanyi mtamsongezea Bwana sadaka ya unga mpya. Ndio. Mtatoa katika makao yenu mikate miwili ya kutikiswa. Ndio. Itakuwa ya sehemu za 12 za efa. Ndio. Itakuwa ya unga mwembamba. Ndio. Itaokwa na chachu. Ndio. Iwe malimbuko kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaona kwamba hii sikukuu tunayosherehekea leo ya Pentekoste haikuanzia aliposhuka Roho Mtakatifu. Ni sikukuu ambayo ilikuwepo na ni Bwana mwenyewe aliamuru kwa wana wa Israeli ya kwamba wataisherehekea siku 50 baada ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na iliitwa kama ni sikukuu ya nini? Ya mavuno, kwa sababu utaona ya kwamba wana wa Israeli kutoka katika miji tofauti tofauti walikuwa wakikwea kutoka katika miji yao kwenda Yerusalemu kwa ajili ya kuisherehekea sikukuu hiyo, baada ya kuwa wamevuna mazao yao. Kwa hiyo walichukua sehemu za malimbuko katika mazao yao na kwenda kumtolea Bwana hekaluni. Ndio maana utaona hapo tuliposoma anasema mtachukua sadaka za unga, ndio, ili kumtolea Bwana kama malimbuko ya mazao yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wakati wa sikukuu
Pentekoste, watu kadha wa kadha walitoka katika maeneo mbalimbali na kuja Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu hiyo. Ndio maana utaona tunaposoma tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu aliposhuka aliwajaa wanafunzi, na alipowajaa wanafunzi, watu wale ambao walikuwa wamekuja kutoka katika ile miji kadha wa kadha walianza kusikia wanafunzi wakinena kwa lugha zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliweza kusikia hayo ni kwa sababu walikusanyika kutoka katika miji tofauti tofauti na vijiji, wakakusanyika Yerusalemu kwa sababu ya kusherekea hiyo sikukuu ya mavuno. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliposhuka siku hiyo sasa ya Pentekoste, ndipo sasa walipojazwa wakaanza kunena kwa lugha mpya. Wale watu waliozunguka wakaanza kusikia kila mtu kwa lugha yake, kila mtu kwa lugha yake, kila mtu kwa lugha yake. Waliposema hao wamelewa, Bwana hatuwaelewi, ni saa 3 za asubuhi, inakuwa kuaje? Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu Roho alishuka siku hiyo ya nini? Ya Pentekoste. Kitabu hicho cha Matendo ya Mitume, soma hapo mtu wa Mungu, kuanzia mstari wa 5 hadi mstari wa 13, tuone vile ambavyo panavyotufundisha kwa habari ya watu kusikia lugha zao wakati Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste. 5 Matendo ya Mitume mstari 2:5 mpaka 13. Ndio. Na walikuwapo Yerusalemu wakikaa, ndio, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Ndio. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, ndio, wakashikwa na fadhaa, ndio, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakinena kwa lugha yake mwenyewe. Sawa. Wakashangaa wote, ndio, wakastaajabu wakiambiana, ndio, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya hawa? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tumezaliwa nayo? Haleluya. Imekuwaje? Wengine wanaongea Kiingereza, wengine wanaongea Kifaransa, wengine wanaongea Kisukuma, wengine wanaongea Kiha, wengine wanaongea Kibembe, wengine wanaongea Kiswahili. Imekuwaje? Hawa watu hawa si wa Galilaya hawa? Ndio. Wapathi na Wamedi na Waelami, hao ni makabila sasa yaliyokuwepo Yerusalemu siku hiyo. Nao wakaao Mesopotamia, ndio, Uyahudi na Kapadokia, ndio, Ponto na Asia, ndio, Frigia na Pamfilia, ndio, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, ndio, na wageni watokao Rumi, ndio, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, ndio. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, ndio, wakiambiana, ndio, maana yake nini mambo haya? Ndio. Wengine walisiaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Ndio. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11. Ndio. Akapata sauti yake. Ndio. Akawaambia, enyi watu wa Uyahudi, ndio, na nyote mkaao Yerusalemu, ndio, lijueni jambo hili, ndio, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyozani. Ndio. Watu hawa hawakulewa. Ndio. Kwa maana ni saa 3 za asubuhi. Ndio. Mpaka 13. Tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ninataka kukuonyesha ujue hapo mtu wa Mungu ni kwamba sikukuu hii ilikuwepo hata kabla ya umwagiko wa Roho Mtakatifu. Watu wengi wamekuwa wakichanganya hili jambo. Ukimuuliza mtu Pentekoste ni nini, anakuambia ni kuja kwa Roho Mtakatifu hapa duniani. Hapana, ni sahihi. Lakini unachotakiwa ukijua ni kwamba ilikuwepo kabla ya Roho Mtakatifu kuja hapa duniani. Sasa nini kinatokea?
kinachotokea ni hivi, sikukuu ya Pentekoste iliongezewa nguvu zaidi, ikaongezewa uthamani wake na tukio hilo la kuja kwa Roho Mtakatifu hapa duniani. Ikaifanya sasa sikukuu hii ikawa maarufu sana, ikapata nguvu zaidi, kwa sababu ndiyo siku ambayo Roho alishuka. Na hao waliokuwepo Yerusalemu wakastaajabu, ni tukio gani, ni jambo gani hili ambalo linatokea, mbona hatuelewi? Inakuwaje hawa Wagalilaya wanaongea lugha yetu? Kila mmoja aliyekuwepo pale, kila kabila lilipokuwepo pale lilisikia lugha yake ambayo wale watu hawakujifunza, wakastaajabu. Lakini mimi nataka nikuonyeshe ni uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Uweza ukishashuka, manake hakuna ambacho huwezi kukifanya. Soma 1:4-8 Matendo ya Mitume. Mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4-8. Nasema ndio, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Huyo ni Yesu. Alipokuwa amekutana na wanafunzi wake baada ya kufufuka, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali walingoja ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu. Ndio. Ahadi gani? Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji. Ndio. Bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Haleluya. Basi walipokutanika, ndio, wakamuuliza wakisema, ndio, je, ndio Bwana, ndio, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Ndio. Jibu lake akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira. Ndio. Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Hitimisha 8. Lakini mtapokea nguvu. Haleluya. Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ndio. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Ndio. Na katika Uyahudi wote. Ndio. Na Samaria. Ndio. Na hata mwisho wa nchi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu anawaambia wanafunzi, msitoke hapa mpaka pale mtakapotiwa nguvu, mtakapoipokea ahadi ambayo Baba aliwaahidi kupitia mimi. Wanashangaa ni ahadi gani hiyo? Lakini aliongea nao kabla hajafa kwamba angeweza kumtuma Roho aje. Sasa wanashangaa, wameshasahau, wanamuuliza je, ndio wakati huu ambao mwarudishia Israeli ufalme wao? Anawaambia, si kazi yenu kujua majira wala nyakati kwa majira ya Baba. Lakini nani anawaambia mtapokea nguvu? Manake ile aliyoidia ni nguvu. Anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nani mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Yudea, Samaria na hata mwisho wa nchi. Ili Yesu alichokuwa anamaanisha, utagundua kwamba Yesu alipokufa wanafunzi walijificha kwa hofu ya Wayahudi wasiweze kuwaua, si ndio? Ndio. Na walipojificha wakawa hawana ujasiri wa kukaribia karibu na watu, wakiamini kwamba wangeweza kuuawa. Lakini tunasoma katika ile mstari wa kuanzia mstari wa 5-13 inasema ya kwamba walipojawa Roho Mtakatifu na kuanza kunena upya, manake ile nguvu iliposhuka ikawajawa, Biblia inasema Petro akasimama akawaambia kwa ujasiri, enyi watu wa Yerusalemu, nanyi watu wa mataifa mbalimbali, hiki mnachokiona si kwamba tumelewa, kwa sababu sasa hivi ni saa 3 za asubuhi. Haleluya, haleluya. Maana nini? Nataka nikuonyeshe kwamba nguvu ikisha kuja juu yako, nguvu ikisha kujawa, ukaanza kunena kwa lugha, hakuna ambacho utaogopa tena.
Si Biblia inasema? Ndio. Wanafunzi walijificha kwa hofu. Lakini mle walipokuwa wamejificha ghorofani, walipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, Biblia inasema Petro akasimama kwa ujasiri na kuanza kuhubiri habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu tuliyopokea ni nguvu yenye uweza mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujue kwamba tunaposherehekea habari hizi na sikukuu ya Roho Mtakatifu ya Pentekoste, si kwamba ilianzia tu wakati Roho aliposhuka. Hapana, ilikuwepo hata kabla ya umwagiko wa nini? Wa Roho Mtakatifu kuja hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na utaona ya kwamba tukio hili ilikuwa na maana mkubwa sana katika historia ya Agano Jipya na kanisa kwa ujumla, kanisa la leo. Maana siku hiyo ndiyo siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka na ndiyo siku ambayo kanisa lilizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuulize swali hapa, mtumishi wa Mungu, na kufahamu tujifunze, kwa sababu nafundisha. Hivi umewahi kujiuliza swali kama sawa, tunajifunza kwamba Pentekoste ilikuwepo kabla ya umwagiko wa Roho Mtakatifu, na isipokuwa ambayo walikuwa wanasherehekea wakati wa mavuno, manake ni mavuno, si ndio? Sasa kwa nini kama ni mavuno, kwa nini Mungu aliratibu Roho Mtakatifu ashuke siku ya Pentekoste? Umejiuliza swali kama hilo? Tunaona kwamba ni sikukuu ya mavuno, ni sikukuu ya malimbuko, ni sikukuu ambayo watu wanasherehekea mavuno yao. Sasa ilikuwa kwaje Mungu akaratibu kwamba Roho Mtakatifu ashuke siku ya mavuno? Salamu, unaelewa? Tuko pamoja? Unanielewa swali langu ambalo nakuuliza? Sawa, inawezekana usinijibu, lakini umepata picha, umepata tafakari kwamba kitu cha kujiuliza kwamba ilikuwa kwaje kwamba mpango huu karatibiwa Roho Mtakatifu ashuke siku ya Pentekoste. Pentekoste ilikuwepo, si ndio? Pentekoste ilikuwepo. Kwa nini Roho Mtakatifu hakushuka siku ya Pasaka? Kwa nini Roho Mtakatifu hakushuka siku ya Krismasi? Kwa nini Roho Mtakatifu hakushuka kwenye zile sikukuu zingine? Lakini ikaratibiwa ashuke siku ya Pentekoste. Ingekuwa kwenye Bible study ningekusimamisha kabisa, hebu nipe jibu hapo. Lakini basi, kwa sababu ni Jumapili ya ibada, mimi nikuache nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yes, tungeulizana hapo maswali ili tupate majibu mengi. Naamini majibu yalikuwa mengi, lakini mimi nikusaidie tu. Iko hivi, huyu Mungu wetu ni Mungu anayejua yote, ni Mungu ambaye anaweza yote. Yeye anajua kuratibu vizuri kuliko sisi wanadamu ambao tunaweza tukaratibu. Njoo sasa pamoja na mimi. Iko hivi, Pentekoste ni sikukuu ya mavuno ambayo wakulima Wayahudi walikuwa wamelima, wamevuna mazao yao mengi. Maana kuna furaha, kuna shangwe na kuna vigeregere, mtu anafurahia alichokipata. Kadhalika akaona ya kwamba kwa sababu hao watu wamekusanyika kwa sababu ya sherehe ya mavuno, na mimi humo ndimo nitakapovuna watu wangu, humo kwenye hayo mavuno. Sio unaona hicho kitu? Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana yeye bwana huyu bwana aje hii siku ambayo watu wanasherehekea mavuno, ili na mimi nivune kama ambavyo wao pia walifanya nini? Walivuna, isherehekee pamoja na wao. Haleluya. Hebu soma hapo mtu wa Mungu, nimefurahi sana hizo habari, zinanifurahisha sana. Soma hiyo 2:41 hapo, kitabu hicho cha Matendo ambacho tumeendelea kukisoma.
Matendo ya Mitume 2:41. Nasema ndio, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa. Ndio. Na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Watu wapata 3,000. Haleluya. Neno. Kwa hiyo utaona baada ya yale maneno au hotuba au mahubiri ya Petro, ukianza kusoma pale juu ule mstari wa 14 kushuka mpaka 41, utaona inasema hivi ya kwamba baada ya Petro kuwa amezungumza nao kwa maneno mengi, mioyo yao ikachomwa, wakachoma mioyo yao, wakamuuliza Petro, tufanye nini sasa? Petro akawaambia, tubuni mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtakipokea kipawa hiki cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wakatubu, yule anasema wakaokoka siku hiyo. Bwana akajivunia, Bwana akavuna mavuno ya watu wapatao 3,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama angewachukua Roho Mtakatifu akaja siku ya Pasaka, siku ambayo watu wanalia na kuomboleza kifo cha Yesu, asingeweza kuwapata hao watu, kwa sababu kimsingi kila mmoja yuko nyumbani kwake, analia, anahuzunika, anaomboleza. Kwa hiyo watu wasingepatikana. Kwa hiyo kadhalika pia siku ile ambayo Yesu alizaliwa isingewezekana, kwa sababu Masihi alikuwa hajatengeneza njia ya Roho Mtakatifu kuja. Kwa hiyo akaratibu siku ya mavuno, siku ya furaha, siku ambayo watu wamechanganyikiwa kwa furaha. Bwana akajitwalia watu 3,000 siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutoka hapo kanisa likazaliwa, na watu wale waliokuwa katika miji ile waliorudi kwenye miji yao, injili ikapelekwa, watu wakaendelea kuokolewa, hata na sisi injili ikatufikia huku kwetu. Siku ya nini? Siku ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu wetu yeye anajua yote. Nataka kujua hapa ni kwamba siku ya Pentekoste watu wengi wamekuwa wakichanganya, watu wengi wamekuwa wakiongelea pasipo kujua, lakini jua kwamba ni sikukuu ambayo ilikuwepo kabla ya umwagiko na ujio wa Roho Mtakatifu. Wangapi wananielewa? Haleluya, haleluya. Kwa nilitaka nikupe hiyo baki nayo, lakini nikasema leo natamani tuangalie hapo kwenye sura ya 2 mstari wa kuanzia mstari wa 2 hadi mstari wa 4. Tujifunze mambo kadhaa hapo kuhusiana na Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo mtu wa Mungu utaenda kutumia polepole kipengele hadi kipengele, ili nifafanue watu wa Mungu waweze kuelewa ni kwa nini hayo mambo yalitokea kabla ya Roho Mtakatifu kuja juu ya wanafunzi na kuanza kunena kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tuanzie hapo 2 mpaka 4. Sasa usome taratibu katika neno la kufafanua. Ukaja ghafula toka mbinguni, ndio uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Biblia inasema kukaja ghafla kutoka wapi? Mbinguni. Uvumi kama uvumi wa upepo uendao wapi? Kasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani unisikilize vizuri sana hapa ili uweze kupata kitu. Iko hivi, wakati Yesu anakutana na wanafunzi wake katika Biblia hakuna mara tunasema Yesu aliwaongoza sala ya toba. Si ndio? Umewahi kusoma maana Yesu aliwaongoza wanafunzi wake sala ya toba? Hakuna. Na baada ya Yesu kuwa amekufa, muda mchache uliopita nilikuambia kwamba wanafunzi wake hawa walikuwa waoga, wakajificha, wakashindwa kusimama kwa ujasiri kumtetea Yesu. Lakini itakumbuka kwamba Petro naye miongoni mwa wanafunzi waliofanya nini? Waliomkana Yesu. Na Yuda Iskariote akafanya nini? Akamsaliti
Yesu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hawa watu walikuwa hawajaokoka. Yesu asifiwe sana. Sasa walikuwa hawajaokokaje wote wanatembea na Yesu? Si ndio swali hilo jamani? No, walikuwa hawajaokoka, maana ndani yao walikuwa hawajawa na nguvu ya kuweza kusimama na kuyashuhudia matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Sasa wakati umefika, msaidizi anakuja, na huyu msaidizi hawezi kuingia palipo na shida, palipo na dhambi, palipo na mtu ambaye hajaokoka. Haleluya. Haleluya. Wakati wamewahi kushuhudia kimbunga. Kimbunga, ndio kimbunga mkifahamu? Yes. Kwa Kiebrania tunasema chinga. Wamewahi kuangalia wangapi? Mekuona Sasa Biblia inasema hivi, ukaja ghafla kutoka mbinguni. Nataka nikuonyeshe, nimekuuliza kimbunga sababu gani? Kazi ya kimbunga huwa ni kukusanya uchafu wote fulani, unakusanya, unaondoka nao, si ndio? Ndio. Pale wanabaki pasafi. Kwa hiyo Biblia inaposema kukaja ghafla kutoka mbinguni mvumi kama uvumi wa upepo, maana ni Mungu alituma uweza uje kuwasafisha wale watu, ili kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja aweze kuwajawa. Manake asingekuja kuwajawa kama wangekuwa bado ndani yao wana uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio sababu ya ule upepo uliokuja ghafla kutoka mbinguni ukaipiga ile nyumba. Sio, unaelewa Ndio. Kwa hiyo mtu mwingine akikuuliza nini maana yake, mwambie hiyo ndio sababu ya ule upepo kuja, ni kusafisha wanafunzi, sio kusafisha nyumba, kusafisha wanafunzi, kuwasafisha, kuwaondolea dhambi zao, ili Roho anapokuja aweze kuwajaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee mstari wa 3. Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ndio. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana. Ndio. Kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ukawakalia ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto zilizowakalia juu yao. Nini tunajifunza hapa? Iko hivi. Wakati kimbunga, wakati upepo umekusanya uchafu, huwa unaupeleka mahali fulani hivi, si ndio jamani? Unauacha hapo. Sasa kama ni kwako, umeshagundua kwamba hapo pamekaa vibaya, haya majani yanakuja hapo kivipi na yafanyaje, huwa mara nyingi tunatumia moto kuchoma yale majani, si ndio? Ndio. Si ndio? Ndio. Kwa ndivyo na Mungu alivyofanya, kwamba baada ya upepo kuja na kuondoa ile takataka zilizokuwa mle ndani, wakasema kwamba haina budi zibaki. Kwa hiyo moto ule ukaja, ulivyokuja moto ukachoma zile takataka zote. Ulivyochoma zile takataka zote, Biblia inasema ukawakalia juu yao. Baada ya hapo wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sijui kama unaelewa. Biblia inasema hivi kwa wazi, kwamba baada ya ndimi za moto kuwakalia juu yao, maana baada ya kusafisha, kuchoma, kuunguza takataka zote na kubaki peupe, sasa Biblia inasema ndipo yule Bwana sasa akashuka na kuwajawa, wakaanza kunena nini? Maana wamesha kuwa safi, ndani yao hakuna uchafu, hakuna takataka, hakuna chochote ambacho kinaweza kikawazuia Roho asije. Haleluya. Wote wakajawa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya kama Roho alivyowajalia
pia kutamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake ndivyo ilivyo kadhalika na kwetu. Hata leo unapotaka Roho Mtakatifu ajae ndani yako, manake zipo hatua za kuendea, zipo hatua za kufanya. Ni lazima kwanza ukubali kutubu, ujitakase, ujiweke wakfu, ukubali kubadilika, ukubali kuongozwa, kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Manake uokoke wale waliokolewa. Nilikwambia hakuna mahala Yesu aliongoza sala ya toba. Kwa hiyo ilibidi kwanza Mungu mwenyewe ashughulike nao, kuwaongoza sala ya toba, kuwafanya wao waokovu, ili Roho Mtakatifu sasa afanye nini? Haleluya. Nani nasikia natamani sijui niingie ndani ya moyo wa kila mmoja aone, yani sijui kitu gani tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Manake nini? Ni lazima ukubali. Wale walikuwa wana nafasi tena ya mtu wa kuwatubisha, walikuwa wana nafasi ya mtu wa kuongoza sala ya toba, walikuwa wana nafasi ya mtu ambaye angeweza kumwambia piga magoti, sema asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, niko mbele zako, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Hakuwepo, kwa sababu ambaye angefanya hivyo tayari amekwisha kutwaliwa. Nini kifanyika ili tumike nguvu ya ziada, upepo ghafla uvumi kutoka mbinguni ukaja ukashuhudia. Manake Mungu mwenyewe alishuka kuja kuwatakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe alishuka katika miale ya moto kuja kuchoma dhambi zao zote. Ndipo sasa Roho Mtakatifu akaja. Wapendwa, Roho Mtakatifu haji penye uchafu. Roho Mtakatifu haji penye takataka. Sio kama mtu ananielewa. Roho Mtakatifu haji mahali ambapo hapako sahihi. Roho Mtakatifu haji mahali ambapo hapajatakaswa. Ni lazima kwanza ubadilike ndani ya moyo wako. Moyo wako uwe safi, mwili wako na uwe safi. Hapo ndipo ningeweza kuambia sasa, sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Maana hautasema asante Yesu mara 10, usiposikia kunena unashangaa mara moja. Anakuchukua yeye, anaanza kukusemesha, unaanza kunena kwa lugha mpya. Wengine makamasi yanakutoka, wengine machozi, wengine unagaragara, wengine anaanza kama mtikiso anatetemeka. Kuna namna yeye mwenyewe anakuongoza tu, kwa sababu tayari hakuna kizuizi cha kumfanya asije. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu Roho Mtakatifu mpendwa, ambaye tumeahidiwa, ni lazima tuwe tayari kumpokea. Kama hatuko tayari kumpokea, maana yake hatutaweza kumpokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kuwa leo ni siku ya kuadhimisha, ningetamani kila mmoja wetu awe tayari. Utakuwa tayari kwa sababu tayari wewe umekwisha kuokoka. Angalia sasa, je, mimi niko vizuri na huyu Mungu? Je, kuna mahala siko sahihi? Je, kuna mahala sijatengeneza? Maanake utengeneze, maanake ujiweke vizuri, maanake ujikosoe, angalia kama kuna kitu ambacho kinaweza kuwa ni takataka, uruhusu ule upepo uje ukusanye na moto uchome, ili Roho Mtakatifu ashike. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Watu wengi hapa huwa wanachanganya, lakini wengi sana huwa hawajui kwa nini Mungu alitanguliza haya mambo. Sababu ilikuwa ni nini? Sababu ya haya mambo kabla Roho hajaja, nini lilikuwa kusudio lake? Wengi huwa hawajui, lakini hicho ndicho ambacho Bwana alikuwa amekikusudia, kwa sababu hawa ndugu walikuwa bado hawajakiri sala ya toba, walikuwa hawajampokea Yesu. Na Biblia inatuambia kwamba ili uokoke ni lazima umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa nini? Maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baadaye ubatizwe. Haleluya. Ukishabatizwa ndipo utapokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana.
Tamanio langu mchana wa leo katika ibada hii, natamani kila mmoja wetu ajawe na nguvu za Roho Mtakatifu. Muda wetu hautoshi sana. Ningetamani nikufundishe, nilikuwa ni watu wale ambao tunakuwa na semina za kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ningekufundisha kwa nini Roho Mtakatifu na kazi zake Roho Mtakatifu. Faida ya Roho Mtakatifu kwetu ni ipi? Na kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu? Haya yote ningekufundisha. Lakini itoshe kukuambia kwamba Roho Mtakatifu ni muhimu sana katika maisha ya muamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni muhimu sana katika maisha ya muamini, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hakuna ambacho tunaweza kufanya. Hakuna ambacho tunaweza kusonga nacho, kwa sababu Biblia inasema yeye ndiye msaidizi wetu. Sasa ukishakosa msaidizi, maana kuna mambo hautayafanya vizuri kwa sababu hauna msaidizi. Biblia inasema yeye atakukumbusha yale yote yatupasayo, atatuongoza katika kweli yote, naye huyo Roho Mtakatifu atatuombea kwa Baba. Sasa kama hauna Roho Mtakatifu, maana kuna vitu utavikosa. Maana utakuwa ni Mkristo ambaye ni mkavu, utakuwa ni Mkristo ambaye mambo mengi na nini tunasema baraka zako nyingi, maana hautazipata kwa sababu hauna Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika Warumi ya kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia kuomba. Tena inasema hutusaidia kuomba kwa jinsi ya kuugua sana ambayo sisi hatuwezi. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa unaomba Bwana akupe chakula, kumbe unataka kumwambia Bwana asante kwa hivi nilivyo. Sasa Roho Mtakatifu anapokuona unakwenda tofauti, yeye anachukua ile nafasi kukuombea kwa Bwana. Kwa Baba, asante kwa ajili ya ndugu. Umeendelea kumpa neema ya kuishi hata kama hana chakula, lakini kwa sababu afya yake iko vizuri, ninakushukuru kwa ajili yake. Ninaamini kwamba hata chakula anachokiomba utamjaza Roho Mtakatifu. Hizo ni moja ya kazi za nani? Za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutaona vile ambavyo tunamhitaji sana Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Yapo mengi yanayomhusu Roho Mtakatifu, ningetamani kuyafundisha, lakini tumwombe Mungu atupe neema. Kadiri muda unavyokwenda, tukimaliza somo tulilo nalo, nitaingia kufundisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa mtu, usikubali kuishi bila kujawa na nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yako. Mkristo ili awe amekamilika ni lazima uwe umejazwa nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye hutusemesha. Unaweza kushangaa unakwenda njia hii, anaona kwa sababu yeye anaona kabla hatujaona, anaona njia hii sio nzuri. Hapana, anakuambia, anakusemesha kwamba hapana, usiende huko, pita njia hii. Roho Mtakatifu. Wala mwingine unaweza kuwa umelala au hujui kabisa kinachoendelea huko usingizini, baya linapotaka kutokea, yeye huja mara moja na kukuamsha, amka uombe. Kuna mtu anakuja mbaya kwa ajili yako. Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni muhimu sana katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ni muhimu sana katika maisha ya muumini. Roho Mtakatifu ni kitu kizuri, ni mtu ambaye kusema ukweli, sio nikwambie nini, Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, mpendwa mtu wa Mungu, hakuna ambacho utakikosa, hakuna taarifa ambayo huwezi kuipata, hakuna vile ambavyo unaweza kuingia kwenye changamoto, kwa sababu yeye muda wote yuko karibu na wewe, na yeye anaona mbali kabla wewe hujaona. Kwa vyovyote anakujulisha, kwa vyovyote anakusemesha, kwa vyovyote anakuelekeza. Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa umekaa unashangaa tu, anakusemesha huyu muda kuomba, muombe fulani yuko vizuri, fulani anaumwa, fulani ana changamoto, hebu muombe, hebu simama muombe kwa ajili yake, hebu simama muombe kwa ajili ya kanisa, hebu fanya hivi, nenda sehemu kama ni fulani. Yaani Roho Mtakatifu anakuongoza katika yote, hata katika ubaya. Kwa nini tunajisahau kama wanadamu? Unaweza kutenda dhambi, hii ni dhambi, usifanye hivi, ni dhambi, acha kabisa. Unashangaa tu, unaacha kwa sababu Roho Mtakatifu
yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani sana kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tamani sana kujawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Natamani niendelee kueleza mengi, lakini niishie kusema kwamba Roho Mtakatifu ni kitu au ni mtu wa muhimu sana. Ni jambo la muhimu sana kila mmoja wetu kuwa naye katika maisha yetu, kwa sababu bila yeye hatuwezi lolote, lakini tukiwa naye tunayaweza yote. Ukisoma, hebu nisaidie kusoma hapa kwa kumalizia kitabu cha Luka sura ya 1 mstari wa 37. Nafikiri ukiweza anza 36 na 37, tusikie hapo juu ya Roho Mtakatifu. Tena ndio tazama, ndio jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake. Ndio. Na mwezi huu ni wa 6 kwake, yeye ameitwa tasa. Ndio. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yalikuwa ni mazungumzo ya Mariamu na malaika Gabrieli alipomletea taarifa za kwake kumzaa Yesu. Mariamu akawa anamuuliza, kusoma mstari ya hapo 33, utaona Mariamu anamuuliza ya kwamba litakuwaje jambo hili wakati mimi simjui mume? Yeye Gabrieli anamwambia Roho Mtakatifu atakujilia na kukufunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa nani? Kwa Bwana. Maana Roho Mtakatifu akisha kuwepo hakuna ambacho hatutakiweza. Kwa tutamani na kutaka sana uwepo wa Roho Mtakatifu katikati ya maisha yetu. Kwa kusema haya, Mungu wa mbinguni awabariki sana.